Kwa leo tunahitimisha zoezi letu la awamu ya 3 kwa kuwa na rekodi sahihi ya watu waliotibiwa, idadi yao wakiwa 24,871. Ni idadi kubwa sana kwa rekodi zetu, imevunja rekodi na ufanisi umeongezeka na mapungufu yameendelea kupungua kutokana na uzoefu tulioendelea kupata. Lakini yako maeneo ambayo nimeyaona yanahitaji elimu zaidi. Kwa mfano, kwenye upande wa mionzi unapata picha ya kwamba wanawake 834 walipata huduma ya mionzi, lakini wanaume 603 na jumla kupelekea watu 1437. Wakati napitia rekodi nikaja kukutana na eneo moja, nikasema hili eneo linahitaji kuwekewa mkazo: uchunguzi wa saratani. Katika watu waliojitokeza pale, idadi ya wanawake ni kubwa, kwa sababu pia hata kwenye population wanawake ni wengi, lakini idadi ya wanaume pia sio haba, sababu wanaume ni takriban 9,900 waliokuja kwenye kambi yetu kupata nini? Huduma, na waliobaki asilimia kubwa ni wanawake. Ila ukiangalia, niko napitia hapa kwenye upande wa kucheki kansa, na wanaume tuna uchangamoto ya watu wengi kukumbwa na kansa ya tezi dume, na kwa wataalamu wanasema baada ya miaka kadhaa, ukishafikia umri kadhaa, changamoto hiyo inakuwa nini? Ni kubwa. Sasa ukiangalia hapa, wanawake waliojitokeza, ni 1226 kwenye uchunguzi wa saratani. Wanaume hata mmoja hawakwenda kuchunguza nini? Yaani manake wanaume tulikula kona. Katika wanaume 9,900 na ngapi, ilikuwa cheki rekodi, wanaume 9,949 kwenye hilo eneo tuliamua kufanya nini? Kulikimbia. Sasa naomba kutoa rai kwa wanaume wenzangu, tufanye uchunguzi wa saratani. Tukifanya mapema itatusaidia kuepuka. Sasa hivi ukienda kwenye rekodi huko hospitalini huko, utaona kabisa kwamba idadi ya magonjwa haya kwa upande wa wanaume yameongezeka.